Do you believe Msani wa Eldoret anaeza jaza show? Anaeza jaza concert? Weke tu concert Eldoret na waseme, for example, Rupa Mall waseme, Rupa Slot naeka concert na ni Msani wa Eldoret wanakuja. For now, for now, bado. For now, tu kuongea tu reality, for now, atuwezi jaza concert. Aina mini liona venye Burudika Festival, yenye likuwa, you had fans, ulikuwa na fans mbaya sana. Relax. Tulikuwa na mafans, but haikuwa sisi peke yetu. So, pengine wengine walikuja sababu ya wale wasani kutoka Nairobi. Lakini venye ulipanda stage, manze you were celebrated. I know, but for now, kenye nakuambia, it's hard for us. Tukiwekwa sisi wenyewe, tujaze, ni ngumu. Uliza hata promoter. Simply because, unajua wasani wa Eldoret, kitu enya tufanye. The showbiz part of this business, it's what is lacking. Ndiyo tunaenda, tunashoot video. Ndiyo tunatoa audio. But kuna the spicy part of it enya watu wamelala. Kuna kautamu fulani. Kuna kautamu fulani hapa lazima. Unaweza kuwa na talent, ndiyo. Unaweza kuwa una talent, ndiyo. But kuna kitu hapa lazima ispice game yako. Okay. Unaona?